Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Offset, karibu tena siku ya leo. Na kama kawaida yangu mimi kukumbusha tu kwamba unaweza kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ambapo Instagram unaweza kutusearch pale Raia TV underscore Kenya, lakini Twitter ni at Raia TV, lakini Facebook pia pale ni Raia TV, lakini ya kwangu mimi natumia Kea underscore Amani. Lakini pia nikukumbushe vile vile, kama wewe unapenda kuonekana vizuri ama kuwa smart, basi Hunters Boutique ambayo iko katika maeneo ya Zamzam, maeneo ya Lights pale mkabala na hospitali ya Jocham, wanaweza kukusaidia kuweza kuonekana vizuri. Hawa wanauza jeans, wanauza t-shirts, pia kuna jackets, kuna jumpers, kuko na kila kitu pale. Kwa kama wewe ni mpenzi wa kuonekana vizuri, fika pale. Nambari yao ya simu ni 0774289 3371 0774289 3371. Kipe katika mtandao wa kijamii wa Facebook wanatumia Jeshev KE. Lakini pia vile vile, kama wewe ni mpenzi basi wa masuala ya kudecorate ama kupendeza nyumba yako, basi hapa nilipo kwanza ni Modbox Limited, ambao hawa wanadili na mambo ya furnitures. Kwa hiyo ukitaka furnitures, Modbox Limited wako katika jumba la Epic Business Park, ghorofa ni ya chini kabisa. Ukifika hapa utapatana na mwanadada ambaye anaitwa Winnie, ambaye pia unaweza kuwasiliana naye katika nambari ya 0713234346 0713234346. Mpenzi mtazamaji, kama kawaida hatukosi kuwa na mgeni, na siku ya leo niko na mwanadada shemu anaona sana kwenye kiwango chenu, akicheza series tofauti tofauti. Hapa tumemwonyesha kwa kwenye penzi, lakini ameshoshika katika pete, kuna njoroa uba na maza, anaitwa Ramla. Sasa sio, karibu sana. Asante. Kwanza labda utuambie jina lako la pili. Ramla nani? Mimi naitwa Ramla Nasib. Watu wanakufahamu na Ramla ama kuna lingine maarufu ama kuna nickname? Kuna nickname ambayo ni Ramnas. Okay. Mbona Ramnas sasa? Ramnas ni majina yangu mawili, Ramla Nasibu. So nikayafupisha Ram na Nas, Ramnas, Ramla Nasibu. Okay. Yeah, simple. Sasa Ramla ni mzaliwa ngapi katika familia ya? Mimi ni mzaliwa wa sita. Okay. Yeah, familia. Na tuko watoto 10 kamili. Japokuwa wengine walifariki, lakini saa hivi sasa tuko 10. Sasa Ramla anatokea wapi, amekulia wapi, amesomea wapi? Ramla yupoje? Well, mimi natokea mitaa Kisauni. And vile najua mimi nimezaliwa Kisauni, nimesomea Kisauni na nimekulia Kisauni. Yeah. Shule ambazo umesomea labda? Okay, nimesomea Mlaleo Primary School, alafu high school nikasomea Sacred Heart ambayo iko Ganjoni, alafu nikaenda nikamaliza Digo, shule ambayo inaitwa Kayatiwi High School. Alafu university nikasomea Technical University of Mombasa. Wasote ni maalumu na yopale. Mungu kwa mimi nimesomea hapa. Sasa umesema wewe ulizaliwa Kisauni, lakini chimbuko lako halisi ni wapi? Wow. Kuna mbona unacheka? Swali lako ni rahisi, lakini linanipatia uzito kiasi, uzito fulani. Kwa hiyo ni Mombasa ama Kwale, Kilifi hivyo chimbuko? Kwa kufupisha naweza sema tu mimi ni wa Mombasa. Mombasa. Yep. Sasa wewe ni mwigizaji? Mimi naigiza. Bali mwigizaji unafanya shughuli gani? Nafanya katika kampuni. Na pia nafanya nyuma ya kamera. Sasa hii nafanya production management. Vile vile pia najihusisha upande wa makeup. Makeup artist kwa production. Kwa production kama nani? Unachukua role gani kwa production? Production manager pia makeup artist. Yep. Sasa hii ya usanii ilianzaje? Kusema kweli siwezi sema ilianza high school. Okay, I don't know, kwa sababu ilianza mtaani. Vijana walikuja pamoja wakaunda youth group. Then wakaniita wakanishirikisha. From there tukaanza tu kufanya vidrama vya mtaani. By then nilikuwa nikifanya pati za mama na nilikuwa tu mtoto mdogo, lakini kwa sababu ya mwili. So mimi nilianza kufanya pati za mama. Sasa nikienda auditions nilikuwa naona naenda tu, lakini sura haitaki upande wa mama. Na mwili nao haufai upande wa mtoto. So ilikuwa naenda tu kujipa moyo. Lakini sasa sijui ilikuwaje, Mungu naye naona alinimulika tochi. Ndo sasa pati yangu ya kwanza, ambacho kipindi changu cha kwanza kufanya kilikuwa Penzi, ambacho kilikuwa katika Raia TV. Ambao hapo nayo niliact mtoto for the first time. Niliact kama mtoto. Okay, sasa
Professional Ugu, ilikuwa mwaka gani kifanya penzi? Ilikuwa 2018. Kwa kwa tasnia sio kama miaka mingapi? Miwili. Yeah. Miwili. Katika miaka miwili, kipi ambacho kimebadilika kwako kwa sasa? Ni kisema ni kidogo kwa sababu hapa nilipofikia naona niko some steps mbele. Tena nyingi sana. Kwa sababu ukiangalia kabla niwe katika penzi ama kabla nionyeshe katika Raya TV, ilikuwa ni ngumu kupata chances mali kwingine. Ulikuwa ukienda auditions unaenda tu, lakini wajua tu mimi sitochukuliwa. No one recognizes you. But the moment you appear on TV, basi unapata ile recognition ambao ukienda mahali watu wanajua huyu ni mtu fulani, unaona? Kazi yako wameiona. So tangu nitoke penzi ama tangu nimalize kushoot penzi, nimekuwa napata chances nyingi na nashukuru mpaka nimeweza kwenda nje. 2019 mwaka jana nilienda Europe kwa sababu ya kazi ya kuact, unaona? Mbali na hivyo pia nimeweza kufanya katika series zenye ilikuwa zinaendelea kama zenye kwa umetaja Pete, Maza, Njoro wa Uba. Hizo zote ni ile mtu anajua kuna mtu fulani ana kipaji fulani, wafanya kuitia, unaona? Na mwanzo ulikuwa ni ngumu, ulikuwa uwezi itwa. Hata ukienda ukishow ki talent yako katika auditions. Sasa labda tuelezee kwa kifupi tu. Penzi, Pete na Maza, uko unacheza role gani ndani? Okay. Kwa Penzi nilikuwa nacheza role ya mtoto wa kimaskini ambaye alikuwa ana kama katama fulani hivi kwa sababu alikuwa anatembea na wanaume wenye pesa, wanaume ambao pia historia yao ni mbaya, majambazi. Mbona unasema katama? Mbona unasema katama sio? Okay, ukiangalia kule nyumbani maisha ni ya chini. Unaona? Mzee ndio yule ambao alikuwa anaitwa Mzee Yusufu, alikuwa babangu. Ambaye naye alisifika kweli katika hicho kipindi. Alikuwa yeye mwenyewe kuleta kule nyumbani kama ni chakula, ilikuwa ni mambo na kubatisha. So mimi kama mtoto wa kike niliona ni jukumu langu sasa kutoka nje kutafuta njia zote zenye naweza ili niletee chakula kwa sahani, unaona? So hicho hali hiyo ilinifanya paka ikae najiunga katika hao majambazi. Si wana pesa na mimi nataka maisha mazuri. So mimi nilikuwa na sura mbili. Kwa babangu mimi nilikuwa mtoto mzuri mwenye heshima na vaki najistiri. But nikitoka nje sasa kwa washikaji, mimi ni yule msee. Unajificha, unafisha makucha nayo lakini nje unayacha. Nilikuwa na bagi langu la nguo na station mali pamoja tu. Nikiwa naenda kwa mshikaji nabadilisha. Na Maza? Kwa Maza nilienda pale kama mzazi kwa sababu kulifika wakati ilikuwa kuna mtoto ana graduate. So mimi nikaenda pale kama walikuwa wa hao wanafunzi wenye walikuwa na graduate. Kipindi wakati huo ulikuwa tumeshoot trailer nyingine. So tukachukuliwa extras wa Maza kwa sababu ulikuwa after hapo tunaenda kushoot hiyo hiyo pilot. Hicho kipindi mimi. Umesema kwamba ukifika sehemu watu wanakutambua. Yep. Kutokana na kazi yako ya penzi. Natamani kujua sababu Neemani ni maarufu, hata kama sasa ni maarufu. Umaarufu wako umekusaidia vipi kufikia sasa? Umenisaidia kwa sababu nimekuwa kama kioo cha jamii. Nikianza na hapo, unaona wazazi wengi wananifuata mimi sasa, wananiona mimi yani naweza, niko na uwezo wa kusaidia watoto wao, niko na uwezo wa kunacha talent za watoto wao, unaona? Na kila mahali, kila malikokote mtu akiniona yajua huyu Mariamu anaweza kunisaidia huyu, unaona? So mtu anakuapproach anakuambia unaweza nisaidia mimi, kuna part fulani na act lakini sijui nifanyeje. Unaona? So mtu anakuona kama mwalimu, anakuona kama role model, anakuona kama savior at the same time. So naona imekuwa umaarufu nilipata kimpango, although ilikuwa siutaki. Maana ilikuwa siutaki. Ilikuwa challenge. Ilikuwa siwezi toka hapa nikafika sehemu nyingine, nasimamishwa, nachelewa kwa shughuli kwa sababu lazima uonge na wale fans. Unaona? So ilifika point ilikuwa ni sina privacy au maisha kiukweli niliachukia. Yeah. Ungepewa nafasi nyingine ya kuchagua kuwa maarufu au kutokuwa maarufu, ungechagua gani? Kiukweli, hakuna mtu yafanya kazi kwa maarufu peke yake. Kuna pia kupata pesa. Unaona? So mimi nikiambiwa kuna kazi hii, nitafanya. Lakini sasa ule umaarufu utakuja wenyewe automatically. Siwezi utafuta na siwezi ulazimisha. Unaona? Uje usije, mimi nafanya kazi. Sasa Ramla amerithi
kipaji kutoka kwa wazazi? Kuna mtu kwa familia yenu ambaye alikuwa anaigiza ama wewe ndio wa kwanza? Okay, sisi familia yetu ni mama, baba na watoto. Unaona? So hakuna mtu katika familia yetu ambao ni msanii. Ila ni venye nimekuwa nikiona wazazi, naona mamangu ni msanii mkubwa sana. Anaweza kukuaktia mpaka ukashangaa. Ashakukuaktia labda tupe kisa labda kwa shetu kia labda kuna muda unamuigiza vizuri nyumbani kule. Visa ni vingi. Lakini sasa kama mzazi unaelewa, kwa sababu wakati mwingine anaweza kuwa anacho, lakini watakupima wewe imani kama mtoto wake, je utampatia? So atakuja na ile mwendo wa kuwa mimi sina. Na kumwambia mama wewe si nilikupatia juzi. Ile reaction yenye atakuletea mpaka utashangaa, eh, mzazi wangu ni wa vipi huyu? Nitaweza kuishi naye kweli? But at the end of the day unakuja sasa unamuelewa ni mzazi. Unaona? Pale alikuwa kupima tu imani kama mtoto, je utafikia wapi? La kuongezea pia kuna movie nilimshirikisha mamangu. Hiyo ni short film, bado haijatoka, lakini ilibidi mshirikishe kwa sababu ni mwanamke ambaye ana kipaji na hakijaonekana. So niliamua nimshirikishe. Ulimshawishi vipi kwamba mpaka akakubali kuonekana kwa kamera? Ilikuwa je reaction yake uliomwambia nataka nikushirikishe katika short film yako? Kwa sababu yeye ndo alinifanya mimi kama Ramla niwe Ramla venye nilivyo saizi. Yeye ndo alikuwa akinisaidia tangu niko nataka kuact, labda kuhitajika pesa, kuhitajika nini, yeye ndo ananisupport. So wakati mimi sasa nimemfuataye kama mzazi, nikamwambia mama saizi it's high time wewe unipatie support yako. Alikubali haraka. Nilimwambia kuna part nafanya na nataka mama na wewe kama mamangu, nataka uwe mamangu katika hiyo movie, na akakubali. Sasa kidogo katika maisha yako binafsi, uko single ama unaona mtu sasa? Mimi siwezi sema niko single na siwezi sema niko na mtu. Sasa uko wapi kati ya mimi? Lazima uwe sehemu moja. Sasa inakuwaje? Okay, sijaolewa. Lakini mtu yupo. Ama unakupa mtu? Anaweza akakuacha kitoka hapa kama mtu mtaji. Hakuna mtu. Hakuna mtu. Kwa city kwa vacant. Kitu kama hicho. Unaweza ukajaribu maiti yenu pia. Ramla anasema yeye yuko single kwa sasa. Lakini mpenzi mtazamaji, nitakuwa nachukua mapumziko mafupi, lakini kumbuka katika sehemu ya pili tulikuwa tunazidi kudadavua yale ambayo huyajui kuhusu Ramla hapa, mkazi wa Kisauni, lakini anashiriki katika ile ya penzi pete pia kuna maza. Lakini nikukumbushe tu, kama unataka muonekano mzuri, Anta's Boutique iko maeneo ya Zamzam pale. Ukifika pale design ni Jedi Maina. Ukifika pale unaweza kuwasiliana nipo kupitia nambari ya 0774283 71. Na pia vile kama unataka kudecorate nyumba yako, Modbox Limited wako kwa ajili yako. Nyumba ni Epic Business Park, gorofa ni ya chini kabisa, eneo la Nyali. Kwa hapo ukipiga simu utapatana na mwanadada ambaye anaitwa Winnie. Nambari yao ya simu ni 0713234346. Kwa hiyo kwa mahitaji ya furnitures, Modbox, kwa nguo, basi Zamzam, JB Maina, Hunter's Boutique itaweza kukusaidia kwa wakati huu. Nachukua mapumziko mafupi, narudi baada ya mdoso kwa mrefu.